Na mtazamaji Gusii Stadium kwa picha, hapa ndo kinara wa ODM leo atakuwa anachukua kampeni zake and of course za People's Baraza na kufanya baadhi ya mambo ambayo nitakuwa nakuja kukufahamisha sasa hivi. Mwanahabari wetu kitazama hapo akiwa juu ya pikipiki kuja kuhakikisha kwamba anafika pale kwenye uwanja wa Kisii Stadium ambapo kutakuwa na mkutano huo mkubwa zaidi. Kisii is green, yani rangi ya kijani inapendeza tena zaidi. Kwa hivyo leo endelea kusubscribe hapa kwenye TLG, manake tukuwa na kuja kukupa video zote kupitia kwa mwanahabari wetu ambaye sasa hivi anaelekea pale kwenye uwanja wa Kisii Gusii Stadium ambapo kinara wa ODM atakuwa baada ya kupitia eneo la Keroka na kupita maeneo ya Kiumbu, atakuwa anaelekea pale Gusii Stadium kwa People's Baraza. Mengi yatakuwa yanatukia, endelea kusubscribe, tutakufahamisha taarifa zaidi.